Shikamoo wakubwa wangu na amjambo wadogo wangu. Nikitumai kwamba mubweri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja katika jukwaa letu la kilimo. Lengo letu likiwa ni lile lile la kukuelimisha na kukupa fursa ya kujionea kilimo kinachofanywa na wakulima mbalimbali humu nchini ili kujisaidia wewe na jamii yako. Kama ilivyo desturi, mimi ni wako Frederick Mbada. Msimu wa mvua chache wa rahisi kupanda mboga. Lakini iwapo hakujanyesha, unaweza kunyunyizia mboga zako maji hadi zinawiri. Mboga zote zile za kienyeji, iwe murenda, saga, terere, managu, malenge, mito, zina madini tele kuliko zile za kizungu na zina ufahamu hili. Ebu tuone watafiti watueleze kwa kina. Zimekuwa zikijulikana kama mboga za mwituni ama lishe ya mifugo. Hizi si zingine ila mboga za kienyeji. Nazo zinadidimia kwa sababu ya mabadiliko ya tamaduni na ardhi kuzidi kuwa ndogo. Lisilojulikana na wengi ni kwamba chuo kikuu cha JKUAT wamekuwa wakifanya utafiti wa mboga asili. Na hii mradi ilianza zamani sana mwaka wa 1992 katika hii shule ama chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Wakati huo tulikuwa tunaonelea kwamba hizi mboga ambazo zilikuwa zinatumiwa na wazazi wetu ama wale wazee wakale zilikuwa zinaanza kupotea. Utafiti wao ni wa kuwasaidia Wakenya na watu wengine wajue uzuri wa mboga hizi na waanze kuzila tena. Mboga hizi za kienyeji ama asili zina faida kuliko kabeji na sukuma wiki ambayo huliwa kwa wingi nchini. Mboga hizi ziko na madini kama vitamin, ziko na madini kama iron na calcium. Na zinasaidia sana kwa watoto, wamama wajawazito na wale ambao wananyonyesha na hata wazee na watu wote. Haswa hizi mboga ziko na chemicals zingine ambazo zina saidia kuosha mwili, zinaitwa antioxidants. Na hizi wa antioxidants zinatumika kutoa uchafu kwa mwili, ndio mwili isikue na ulegevu ama kupata magonjwa kama saratani. Utafiti umewasaidia sana watafiti kujua ni mboga zipi za kienyeji ambazo zina madini tele na jinsi ya kupata mbegu safi kwa ajili ya upanzi. Licha ya juhudi za watafiti, huwa vigumu kwa wakulima kupata mbegu hizi safi. Wakulima wengi hawawezi kupata mboga, mbegu ya hizi mboga kwa sababu haziko katika pahali ambapo mbegu zinapatikana madugani. Sasa kwa hivyo tumeanzisha mradi ambao tumetengeneza hali mbegu zile ambazo zinaweza tumika na hata zimeshasahihishwa na KEFIS na tuna dhania ya kwamba zitafikia wakulima, na hizi mbegu ni zile ambazo zitatoa mazao mazuri. Mboga hizi huwa na majina tofauti tofauti ikitegemea na jimbo unaloishi. Kuna African nightshade ambayo huitwa managu na watu wa mkoa wa Kati, ama mnavu ukielekea upande wa pwani, ama usuga iwapo wewe ni wa Nyanza. Kwa hivyo mboga hizi ambazo tumechagua, ambazo tuko na mbegu zao, ni mboga kama managu ama African nightshade. Managu unaweza panda pahali popote Kenya, kutoka Mombasa coast, Nairobi na hata Western Kenya. Mboga ya pili ni spider plant ambayo tunaita saga. Na hiyo mboga tena yuko na madini kama calcium kwa hali ya juu sana. Mboga ya tatu inaitwa vine spinach or African spinach. Hiyo ni mpya kwa sababu watu wengi hawaifahamu siku hizi kwa sababu imekuwa imepotea. Lakini hiyo mboga tunahimiza watu ambao wanaweza panda hiyo wakule watafaidika sana. Hii mboga iko na madini na antioxidant kwa hali ya juu na itasaidia kusafisha mwili na kupatia watu afya bora.
Mboga ingine ambayo tunahimiza ni mrenda. Mrenda ni ile mboga ambayo watu wengi hapendi sana, lakini hiyo ni mzuri kwa sababu hata hiyo iko na vitamin A ya hali ya juu na calcium na iron. Mboga ingine ambayo tuna tumehimiza wa watu wakule ni ile cabbage ya kiasili. Afrika ni kama sukuma wiki, lakini sukuma wiki ya kiasili, si ile ambayo tunazoea, ile ilikuwa ilitoka Europa. Lakini ile ya kiasili iko na soft leaves ambayo unaweza kula na iko na antioxidants, na tena iko na madini ambayo unaweza saidia mwili kuepuka na magonjwa kama saratani. Nyingine ni amaranthus ama terere. Terere ni rahisi kupanda na hukua haraka. Mrenda nayo sehemu nyingine ukausha majani yake na kuyachanganya na supu ili iwe nzito kiasi. Profesa Abukutsa hujitahidi kupitisha ujuzi alionao kwa vizazi vijazo. Na nimehuzisha watu wengi kwa hii utafiti kama wanafunzi, kwa sababu ningependa ya kwamba tukimaliza utafiti, wanafunzi wakimaliza shule, wakienda kufanya kazi na wakulima, wanaelewa vizuri juu ya hizi mboga. Kwa hivyo wanafunzi kadhaa wataongea juu ya mambo ya utafiti ambao wanafanya, ndio wakitoka kwa hii shule wanaweza saidia kueneza injili ama kueneza ubora wa mboga ya kiasili. Kunde ni mboga nyingine ambayo imeweza kufanyiwa utafiti. Matumizi mojapo ya kunde ni kwamba unaweza zitumia matawi kupika kama mboga, na pia mbegu zake pia ni muhimu. Unaweza zitumia kama kutengeneza kitoweo ambacho unaweza kula na wali, au hata wengine wanakula na ugali, au hata kutengeneza uji ukichanganya na wimbi na mahindi na vitu vingine. Na pia iko na potential ya kutumiwa hata kwa kuunda vitu kama mikate ama keki, ilhali hiyo bado haijatumika. Kwa sababu mbegu ni kitu muhimu sana kwa mkulima, wamechunguza mbegu hizi za kunde kwa kina zaidi. Kwa mfano, ukiangalia hapa kuna tofauti kati ya hizi mbegu, ziko na utofauti kati ya rangi na pia ukubwa wake. Kuna zingine ni nyeupe, zingine ni nyekundu, na rangi zingine tofauti tofauti. So kitu ambacho nataka kuangalia katika hizi mbegu ni kuna uhusiano upi kati ya hizi mbegu ambazo ni nyekundu, zingine ni nyeupe, ambao unafanya hizi mbegu zipendwe na wadudu. Wadudu ambao ninaangalia kwa hii utafiti wangu ni cowpea weevil, ambaye inaitwa Calosobrochus maculatus. Hii ni mdudu ambaye ukiweka mbegu zako za kunde utapata zingine zinaliwa kwa muda maybe labda hata miezi mbili ama mwezi moja unapata zimeshaliwa. Lakini kitu ambacho niliweza kuona hata kabla nipande hizi mbegu ni kwamba kuna zingine zilikuwa zimeshaliwa na huyo mdudu na zingine zilikuwa bado hazijaliwa. So kitu ambacho nataka kujua ni hizi mbegu ambazo zinaliwa na huyu mdudu ama zinapendwa, ni biokemikali gani zilizo ndani ambazo zinazifanya zipendwe ama zikose kupendwa. Pia jinsi ya kuhifadhi mboga ni muhimu. Mboga huharibika haraka baada ya kuvunwa, hivyo basi mkulima anahitaji kuwa mwangalifu. Mbolea ni kiungo chengine muhimu kwa mboga zozote zile. Ninaangalia uhusiano katika between fertilizer na growth, vile hii mimea inamea, na pia vile hii fertilizer ina affect madini yaliyo ndani ya hizi mboga. Kwa sababu unaweza kuwa unaongeza fertilizer ndio unapata mazao mengi, lakini the quality ina compromiseiwa na ile fertilizer tunaweka. Lakini kumbuka kwamba ili mbegu idhibitishwe kuwa mwafaka baada ya kufanyiwa utafiti, lazima ipitie mikononi mwa KFIS. Kazi haishi hapo tu. Baada ya kutolewa kama varieties na KFIS, tulichukua hizi mboga, tunafanya kile tunaita kwa kimombo seed multiplication.
for seed bulking. So tunatoa mbegu zao kwa wingi ili hizi mbegu tuweze kuzitengeneza kwa ile teknolojia inafaa, alafu tupatie wakulima. Ile sababu ambayo ilifanya tuanze kutoa mbegu, tulikuwa tunapata hizi mbegu, utazipata katika masoko, hata wale wa mama ambao wanauza utapata wako na hizi mbegu, wanakupimia kwa kijiko, lakini kiwango kile quality ya hizi mbegu ambazo wanatuuzia huko iko chini sana. Hivyo tumefanya utafiti tujue hizi mbegu baada ya kuzikuza zikue tunafaa kuzitengeneza aje, ile processing tufanye aje, ndio nikikupatia mbegu kama mkulima iwe ni mbegu ambayo itaweza kujaminate na ikupatie yale mazao ambayo unatarajia. Jinsi managu inavyokomaa, tunda lake hugeuza rangi kutoka kijani kibichi hadi zambarau nyeusi. Hiyo ndiyo hutumiwa kama mbegu, lakini haipandwi tu hivyo ama kukaushwa juani kisha kupanda. Baada ya kuvuna hizi, alafu tunafanya kile tunaita wet processing. Tunatumia maji kutoa hizi mbegu ili itoke, tukuje tuanike jinsi mnavyoona hapa. Na haya yote lazima ufanye kwa ukijua ni ikifika kiwango kipi ndio unafaa kuvuna hizi, sababu huwa zinatoka kutoka kala ya manjano alafu ikuje kwa hii rangi ambayo mnaona hapa. Baada ya kufanya hivyo alafu tunazianika. Ile kuanika kwetu tunaanika hapa kwa greenhouse sababu hatutaki ile miale ya jua ikuje direct kwa mbegu, sababu ina madhara zake. Ile mbegu ikipigwa na yale miale ya jua direct, utapata kwamba ukienda kupanda zingine zitakosa kumea. Sababu nyingine kuu ambayo imesababishwa kwa kupotea kwa mboga hizi ni kwa sababu watu wengi hawafahamu jinsi ya kupika mboga hizi. Leo tutakuvumbulia siri ya jinsi ya kuandaa mboga hizi tamu, na zinaweza kutumiwa kama kitoweo kwa ugali, wali, githeri ama mukimo. Hebu tazama. Umejionea leo. Usitie vipochopocho vingi. Tumia tu kitunguu na tomato, na usiziwache zikaiva sana na kupoteza madini yake muhimu. Kupanda mboga za kienyeji si vigumu. Tayarisha shamba lako vizuri na utoe magugu yote kama vile ambavyo ungefanya katika kilimo chochote kile cha mboga. Hakikisha kwamba umepanda mbegu safi na iliyoidhinishwa. Kupata mbegu safi ya mboga za kienyeji ni rahisi. Tembelea kituo cha utafiti cha Jekwa, nao watakuwa tayari kukufunza mengi. Basi mie wacha nipunge hewa. Usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Tukiwa tunaangazia mboga, tulizuru shamba moja huko Mkulima ili wateja wao wa mboga za asili na zile za kizungu wasalamike, wao hakikisha kwamba wamepanda mboga zote shambani mwao. Kwa Mkulima ni eneo kame, lazima unyunyizie maji kila wakati ili mboga zako zinawiri. Jinsi unavyozidi kunyunyizia maji, nao magugu huzidi kuota kwa haraka. Lazima upalilie kila mara, ndiposa mboga zako ziote pasi magugu. Karibu shambani. Kumtazama mkulima huyu akimwaga maji shambani, huenda ukadhani anamwagilia mbegu. La sivyo. Jambo hili huenda likakuduwaza mbona anamwaga maji kabla ya kupanda. Kama mchanga yako iko na particles nono kama hii, lazima umwage maji kwanza ili hiyo maji i-break that particles. Maji yenyewe ili yavunjevunje yale madonge ya mchanga na kupenya vizuri bila kusababisha mmonyoko wa udongo, tumia kichungi cha maji. Mkulima ni eneo kame ambalo hupata mvua kwa nadra sana.
ili kufanya kilimo chochote kile eneo hili, lazima uwe na maji ya kunyunyizia mimea yako. Ukijipaga na maji kabisa, once umeanza kuiweka kwa shamba, lazima ukae uko tayari, yani usiiweke tu. Maji patikana tu wakati wa kupanda, afu wakati wa basi kusimeendelea nakuta hauna maji. Mboga wanazokuza katika shamba lao ni kama vile kabeji nyeupe, sukuma wiki, kunde, managu na hata pia mahindi. Lakini mbona wamependa mboga kwa wingi kuliko mimea mingine yoyote ile? Mboga ni kitu ya kutakikana dakika yote. Hiyo wanzi mtu wakichukua leo, kesho watakuja achukue. Nayo hawezi chukua mingi kama atahajui kuiuza. Kwa hivyo wanzi mtu wakichukua mingi, tarudi tu anachukue mingi. Atikuchasha. Lakini kabla ya kupanda mimea yoyote ile, lazima utengeneze nasari kwanza ya kupanda mbegu zako. Kisha mbegu hizo baada ya kutoa miche ndio upande shambani. What is the nurseries to kona cabbage, to kona kale, to kona spinach, to kona black nightshade, tunaitwa managu, tuna onions, tuna capsicums. Ohoho. Baada ya nasari yako kuwa tayari, mwaga maji kwanza kabla ya kupanda mbegu zako. Lakini si maji tu yaliyo muhimu, mbolea ni muhimu kwa ukuzi wa mimea yoyote ile. Wakati wa kupanda nurseries, tunatumia mbolea. Kwanza tunaweka manyua ya mbuzi ama ya ng'ombe. Alafu tunapanda mbegu na mbolea. Nurseries sana sana zinachukua 1 month, mwezi mmoja, cabbage, kales and whatever. Lakini hizi zingine kama onions, hoho, zinachukua muda kidogo, longer than 1 month. So nurseries zikisha pandwa namna hii, we water at least mara 3 to 5 times a week tunafanya watering. Kwa sababu nurseries zikikosa maji na hii heat zinaharibika. Watermelon, yani tikiti maji, huwa ya aina tofauti tofauti. Kuna aina ya kilele F1 ambayo hupendwa sana sokoni kwa sababu huwa na maji mengi ndani, sukari na utamu. Ya, hapa tuko na watermelon, na variety yake ni kilele F1. Na kwa kila basin, tunaweka 4 to 5 plants. Alafu zikisha kuwa fruits, tunataka control fruits kwa hii mmea, so tunakubalisha 4 to 5 fruits per plant, alafu unakata kichwa ndio hiyo matunda ikue kubwa. Kitu muhimu sana hii watermelon ni kuweka maji na fertilizers. Sana sana wakati imeanza kutoa maua, tunataka kuongezea fertilizers aina ya CAN 1717, ndio matunda ikue kubwa. Kama tu kazi ya kuajiriwa ilivyo na panda shuka zake, changamoto pia hazikosi shambani. Changamoto yake ni maji. Usipoweka maji, hiyo itakuletea shida. Tena pest, kama nilivyosema mbeleni, pest ziko. Tuko na aphids, tuko na white flies, and especially white flies ziko resistant. Pia tuko na tuta, absoluta, cutworms, wakati wa kupanda hizi zinatuletea shida pia. So we must keep watering hard, fertilizing, and managing pests. Kilimo biashara huwa na manufaa tele kuliko kilimo tumbo. Hatusemi kwamba upande nafaka zote na mboga kisha uuze zote, la hasha. Lakini uwe na usawaziko na ulenge kufaidika zaidi. Panga shamba lako vizuri na kupanda mboga aina tofauti tofauti. Lakini kabla ya hapo, hakikisha kwamba umepanga nasari yako vizuri. Wacha sasa tupate vidokezo. We'll be right back.
Iwapo unapenda sukuma wiki, kabeji, managu, terere, mrenda, mito, chaguo ni lako. Lakini hakisha kwamba zina madini na zina kufaidi. Iwapo unapika mboga za kienyeji, hakikisha kwamba hujazipika sana ili zisipoteze madini. Na kisha umezipika kwa hali ya uhalisi kwa kutumia kitunguu na tomato bila kuongeza vipochopocho kama vile bizari. Ni hayo tu kwa leo, usikose kujiunga nami tena wiki ijayo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Nimekuwa wako Frederick Mbada. Bye.